Na tukishika hii subra kwa ufupi, ni kuwa sababu ya mpaka mtu kuweza kusubiri tuambiwa ni mbili. Sababu ya kwanza ni mtu awe na khauf kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ikiwa humchi Mwenyezi Mungu, basi huwezi kusubiri. Na la pili ni kuwa na haya. Kuwa na haya kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ikiwa utakuwa na haya kwa Mwenyezi Mungu, basi utaweza kusubiri. Kwa sababu msiba wote ambao utakupata, kwa mfano umefiliwa au umepoteza kitu, lakini ukawa na haya kwa Mwenyezi Mungu badala ya kutoa maneno maovu, maneno ya kufishika moyo, ukakumbuka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekupa neema ngapi wewe, Mwenyezi Mungu amekuruzuku zingapi, hizo iko kilichopotea si ni yeye Mwenyezi Mungu alichokupa. Sasa ukiwa na haya kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ndio pale utaweza kusubiri. Tena ikiwa Mwenyezi Mungu ndicho alichonipa, ndio yeye aliyenipa, basi na yeye ndio ametukua.